Aya, asanteni sana. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi mwanaharakati. Hii ni mambo ambayo tulikuwa tumewaonya wa Kenya mapema sana, ya kwamba vitu ambayo inafanyika saa hii tuliona mapema, ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga wameshirikiana kuuza mali ya Wakenya. Ya kwamba saa hii airport imeuzwa, Jomo Kenyatta imeuziwa Wahindi. Hakuna siku utaona watu kama ODM wakikuja kuongelea mambo ya Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu Raila Odinga anajua ile biashara inafanywa na William Ruto. So tunauliza Rais William Ruto, ulichaguliwa ukuje uuze mali ya Wakenya, kama saa hii airport watu waweze safiri, watu walikuwa na tiketi wa kusafiri mbalimbali hapa Kenya na nje ya nchi, watu wamekwama airport kwa sababu airport imeuziwa Wahindi. Swala ambalo tunapenda kuuliza Rais William Ruto, ya kwamba tulikuwa na Kenyatta alikuwepo, hakuwahi peana airport kwa foreigners. Tumekuwa na Moi, hakuwahi peana airport kwa foreigners. Tumekuwa na Kibaki, hakuwahi peana hii airport yetu kwa foreigners. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta Migai, hakuwahi peana airport kwa foreigners. Ni biashara gani William Ruto huwa anafanya na mali ya Wakenya? Ulianza na KCC, KCC na hizi parastatus zote ya serikali tukakataa. Sasa umefanya njama ya kuuza airport ambapo unatudanganya kwamba umepeana kwa Wahindi kwa miaka 30. Itakuwaje na ujinga wa hali wa juu ya kwamba mali ya Mkenya inapeana kwa Wahindi? Kwani Kenya waweze zisimamia mali zao? Kama airport ambayo ni mali ya Mkenya saa hii inauzwa kwa Wahindi, inamaanisha hata bandari itakuwa imeuzewa China, Raila Odinga na William Ruto. So hiyo ndio biashara Raila Odinga wanafanya na William Ruto, wa kuuza mali ya Kenya. Kisha wanakuja kutublackmail wakasema wao ni watetezi. Imefika wakati wa Kenya tuambie Raila Odinga na William Ruto waondoke mamlaka, waende mahali wanaenda. Hii Kenya si ya William Ruto, hii Kenya si Raila Odinga. Watu waache kutuuzia uoga na mali yetu wanauza, wanagawa kama njugu. Hii biashara airport Raila Odinga anajua vizuri, mtu asikudanganye. Hii ni biashara wamefanya na Ruto kuuza mali ya Wakenya. Saa hii ni aibu. Hata Tanzania, hata Uganda, uwezi pata airport imepeana kwa wazungu. Uwezi. Lakini biashara William Ruto anafanya ni biashara ya blackmail. Mali ya Mkenya ina blackmailiwa. So tunabaki tata, tunahangaika Kenya kwa sababu Ruto na Raila Odinga sasa wameshirikiana kuuza mali ya Mkenya. Hatutakubali William Ruto akuja auze mali ya Mkenya. Hatutakubali Raila Odinga ufanye biashara ya kuuza mali ya Wakenya na William Ruto. Hii Kenya ni yetu. Hii Kenya si ya Odinga, hii Kenya si ya William Ruto. Hii ni mali yetu. Tutaambia Raila Odinga, tutawaambia William Ruto ya kwamba tutaprotect mali zetu kama Wakenya. Na tuko na mandate, tuko na jukumu, tuko na uwezo ya kuchukua sheria mikononi mwetu kama Wakenya, kurudisha na kulinda mali yetu. Wahindi warudi India. Hatutaongozwa na Wahindi. Kama hii ukienda Australia, ndio Wahindi wanatulipa pesa ya wana. Inamaanisha wale watu walikuwa wanafanya airport wamebaki jobless. So tunauliza, wakati Wakenya wanabaki jobless, tunaleta Wahindi. Ati kampuni ambayo inajulikana Aden. Inakuwaje? Unapeana kampuni, private company, anakuja kumanage international airport ya nchi yenu. So inamaanisha tunafanya kazi ya ujinga. Kenya Airline inaondolewa. Sasa tunaleta India Airline. Sio ni ujinga wa hali wa juu? Alafu mbona nakwambia ati nimejipanga? Anajipanga kufanya kazi gani? William Ruto anajipanga kuuza mali ya Mkenya. William Ruto anajipanga kufanya Mkenya kuwe maskini. William Ruto anajipanga kufanya Mkenya kuwe mfukara. Alafu isitoshe, Raila Odinga anatuambia yeye ni mtetezi. Hakuna siku Raila Odinga amewahi kuwa mtetezi. Raila Odinga amewahi kuwa mtetezi ya tumbo yake na chama chake. My friend, mahali imefika tuambie ni ukweli bwana. Waje kudanganywa hapa bwana. Waje kudanganywa bwana. Saa hizi maofi inafanywa kwa sababu wanakula. Alafu mtu atakudanganya sasa tu wewe ni mtetezi. Imefika wakati wa Kenya tuweke ukabila kando, tuweke mambo ya siasa kando, tukuje kama Kenya inji moja. Tuanze kuambia Mheshimiwa Raila Odinga ajipange kuondoka. Aenda akienda. Tuanze Mheshimiwa William Ruto, tuko tayari kufanya lolote kama wana inji to protect our country na mali ya Mkenya. Hatutakubali Wahindi wakuje kututawala. Angalia Australia. Imeongozwa na kijangili na Wahindi. Wahindi wanakulipa pesa kidogo. Ukiumia pia hakuna malipo unapata. Hii ni mambo lazima tukataa Mkenya. Hatutakubali William Ruto ambaye tu blackmail. Akatuambia Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anakopa pesa. Akatuambia Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anaiba pesa. Ni biashara gani wanafanya saa hii na Raila Odinga? Angalia airport imeuzwa. Imeuzwa, Raila Odinga amefunga mdomo. Watu wa ODM wote wamefunga mdomo kwa sababu gani? Wao ndio wamehusika pakubwa kufanya biashara ya kualagai Mkenya kuuza mali ya Mkenya. Hiyo ndio kile mambo.
Muta sikuhusio uwaga kwa sababu ukuli kwa mwanasiasa. Hii Kenya ni yetu. Kuna watu wametudanganya muda mrefu. Ati ni watetezi. Baada ya uchaguzi maandamano. Ikishafanya maandamano anakaa kwa tebo anakula pesa ya Mkenya. Kalafu anakuambia ni mtetezi. Wapi? Mnyang'anyi mkubwa, mwaramu mkubwa. Imefika wakati tuambie Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, hapa hutakaa milele. Mheshimiwa Rais, tuko na mandate, tuko na jukumu, na katiba imetupea nguvu na mamlaka ya kufanya jinsi tunataka ya kubadilisha Kenya yetu, si kupora mali ya Mkenya. Hatutakaa mali ya Mkenya kaumu. Ikaenda hivyo. Angalia kampuni zote sukari wamekula. Angalia kampuni zote ya kahawa sasa hivi inafifia. Mambo ya masiwa wanainterfere nao. So Mkenya anabaki kama Mkenya anahangaika. Vijana jobless. Hapa Kenya ndio vijana 99% hawana ajira. Unasomesha mtoto, mtoto anakuja kukaa kwa nyumba. Unauza mali, mtoto anakosa kinya kufanya kwa sababu gani? Politician ambao wataki wa mwananchi wapate faida wameshirikiana kukuja kukula mali ya Mkenya. Wanasiasa ambao wenye wataki maendeleo wameshirikiana kukuja kufanya Mkenya vijana wakuwe maskini, vijana wakuwe mafukara. Kwa sababu sasa tuanze kuimba jina wanasiasa, wao ni wakuja kukula mali yetu. Bwana, imefika wakati tuambie hawa wanasiasa ambao wanafiki. Tutaondoa kwa madaraka. Tuko na nguvu. Na hii nataka kuonya Wakenya, muta sikuhusio uoga ya chama, muta sikuhusio uoga wa kabila. Sasa hivi tunasafa kama Wakenya, si kama kabila fulani. Hakuna mkabila anafaidika ndani ya serikali. Sisi wote wa taifa ambao ni wanyonge tunaumia wote. Chini ya uongozi wa William Ruto mbaya, chini ya uongozi wa Raila Odinga mbaya na ODM yake. Sasa mtu anakuambia ati wewe unajua mimi ndiye mzuri, ati niliona inji nataka kuingia kwenye shimo, sasa nimekuja kuokoa Kenya. Sasa hii mmeusa airport. Kwani Kenya haijaingia kwa shimo? Si tumeingia kwa shimo? Mmeusa airport sasa hii umeuzea Wahindi. Si tumeingia kwa shimo? Mtu aje kukuuzea uoga wakati hawa wanafiki wanaona sasa imefika wakati sasa vijana wanataka kutake over, wanakuja kutu blackmail. Hata wanaambia unajua hatuogopi Kenya, wanajeshi utachukua Kenya. Kama 2027 nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga. Tuko na kura, sisi ndio vijana tuko wengi, tuta vote yule mtu tunataka. Tukisha vote muibe. Alafu ikue vile nitakuwa wanajeshi wachukue shukani. Hatuwezi uhusiwa uoga na wanasiasa wachache wawili wamekaa kwa kona kuuza mali ya Mkenya. Angalia kila kitu. Manyumba imebomolewa hapa Nairobi kila mahali. Alafu nakwambia atabomoa kwa mto. Mto gani anabomoa? Anabomoa nyumba ya watu vilani, alafu anasema ndio walijenga kwa mto. Mto aje kusuhusio uoga kuja kuharibu mali ya kabila fulani, alafu anasema ati ni mto. Mto gani? Tangu 1990 something. Hii mto watu wamejenga nyumba. Hatujawahi ona mafuriko imetoka kule Nairobi River ikakuja kuvunja nyumba ya watu. Kwa nini imefika wakati uongozi wa William Ruto ndio anavunja nyumba ya watu? My friend wa Kenya, wakati ni huu, wakati ni sasa. William Ruto hakuna siku atafanya taifa letu ikue bora. William Ruto hakuna siku atafanya taifa letu hii ibadilike. Ijapokuwa tunarudi wakati wa Uganda, wakati Amin Dada, wakati Obote. Hapo ndio tunarudishwa na William Ruto. Ya kwamba kama International Airport Jomo Kenyatta, East African ndio the best. Sasa tumepea Wahindi wa manage. Angalia jinga kama huyo. Alafu mtu anakuambia sasa yeye ndiye mtetezi. Wakati International Airport ya Kenya imepeana kwa foreigners. Wale vijana na wamama walikuwa wanafanya International Airport wanaenda kukua jobless. Sasa Muhindi ni anataka kumanage sisi. Bwana tuwataka kwa jinga bwana. Lazima imefika tuambie Mheshimiwa Rais, haukuchaguliwa kukuja kudhulumu na kuiba na kusurutisha Mkenya. Wakati unaleta Wahindi wakuje kutuibia hapa Kenya. Hiyo ndio sio kazi nilipewa rais. Rais anafaa kujua amechaguliwa kuleta usawa. Rais amechaguliwa kuleta ukweli. Rais amechaguliwa kutetea mali ya Mkenya, si kufanya watu wakuje kupora mali ya Mkenya. Mheshimiwa Rais William Ruto, ulichaguliwa kukuja protect na kulinda haki ya Mkenya na mali ya Mkenya, si kuleta foreigners kuchukua mali ya Mkenya. Mali imefika Mheshimiwa Rais, itabidi kukuambia ukweli Mheshimiwa Rais. Na kwamba hatutakubali wala hatutaruhusu mali zetu airport ya Kenya ipewe kwa Wahindi. Pili, angalia juzi ndio Mheshimiwa Rais amezindua jiji kuu wa Eldoret kama city. Sasa tunauliza, kama umepeana international airport kwa foreigners, inamaanisha ile Eldoret ambayo imezinduliwa juzi kama city, ile Eldoret airport haitawahi fanywa renovation yoyote? Kwa sababu gani? Hii kampuni
ya hawa waizi ambayo imeletwa hapa Kenya hawatakubali mashindano na hizi airport ndogo ndogo, Eldoret Airport, Kisumu Airport, kule Lechota, kule Migori, kule Kabunde, Homa Bay, hizo zote zitakufa. Ukienda hapa Langata Airport, zote zitahakikisha kwamba zimekufa. Kwa sababu gani? Ubinafsi na ufisadi wa hali wa juu ya serikali ya William Ruto. Tunataka kuambia William Ruto na Raila Odinga, mumetozoea muda mrefu, lakini imefika wakati sisi kama Wakenya tumefunguka macho, tumejua yale ambayo mnafanya kwa giza ili kukuja kublackmail ya mambo ya kabila. Kwanza nataka kuambia Wakenya, muta sikuambia unapiga kura mahali uone faida. Wewe ndio Mkenya, mwanao imekosa kupata karo ya shule. Wilio ni William Ruto na Raila Odinga wamekula pesa ya masomo. Pili, umeshindwa kuendesha biashara yako kwa sababu gani? Raila Odinga na William Ruto wameshirikana nao kuongeza ushuru ili mimi na wewe biashara yetu wakule isiyenuke. Mimi sikuli kwa Raila, sikuli kwa Ruto. Imefika wakati mimi na wewe tusimame kidete. Tuambie hao viongozi, enough is enough. Tumechoka na mambo ya dhulma, ya kutudhulumu. Tumechoka bwana. Mkenya imefika mwisho. Mkenya anauzwa mali yake kila siku. Huyu Mkenya hana haki. Huyu Mkenya hawezi somesha mtoto. Huyu Mkenya hawezi jilisha. Huyu Mkenya hawezi lipa karo ya shule. Huyu Mkenya hawezi lipa kodi ya nyumba. Kwa sababu wanasiasa wawili wameshikana kwa kona kukuja kublackmail ya mali ya Wakenya. Wakenya wenzangu, nataka kuambia mali imefika. Tukataa William Ruto. William Ruto sio rais bora. William Ruto ni bora rais. Si bora, huyu ndiye bora rais. William Ruto haifai kukuwa kiongozi yoyote hapa Kenya. Haifai. Kama imefika miaka 2.5, tumeona yale maovu imetufanyika. Umepeana airport kwa Wahindi. Inamaanisha nini? Alafu unakuja kutu blackmail, ati sasa tuchukue Raila Odinga tupeleke AU. Kwani AU mimi itanifanya ni kule? Kama East Africa Eyala Parliament ndiye amechukua Winnie mtoto wake akapeleka. So akipata huko nani atafaidika? Si ni mwanawe ndiye atafaidika? Bana, wakati imefika, enough is enough. Muta sikudanganyi, muta sikuuzie uoga. Muta sikuuzie uoga hapa. Hapo tunapata hawa wanasiasa, watoto wao ndio wanafanya biashara hadi wa matatu. Ambapo matatu wao hawawezi fuata sheria. Matatu wao hawajisajiliwa kwa sako. Matatu wao wanasimama kiolela kolela kwa barabara hata mbele ya makarao. Kwa sababu wanajua mimi babangu ni godfather. Bana, imefika wakati waambie hawa wanasiasa, Kenya ni shamba letu, Kenya ni nchi yetu, lakini hawa wanasiasa wachache, imefika wakati uondoe wote kwa madaraka, hawaende. William Ruto, Raila Odinga na washirika wake wote hawafai mali popote kuchaguliwa. Muta sikuuzie uoga ati anambia mimi ni kabila, ati mimi Raila Odinga. Kwani tunaabudu Raila Odinga bwana? Eh? Kwani tunaabudu William Ruto? Tunaabudu na nchi yetu inaporomoka. Alafu mnaenda kuambia oh sijui nani. Bwana, sitaki mtu amkuniuzie uoga ya kuwa mimi ni nani. Sikuli kwa Ruto, sikuli kwa Raila. Mimi sisi tunahangaika. Watoto wetu baada ya university, watoto wanakosa karo, watoto wanakosa ajira. Kwa sababu gani? Wanasiasa wamefunga mwanya ambao Mkenya anaweza pata ajira. Kampuni wenye wawekezaji wakikuja wanafukuzwa na ushuru na mambo ya kupora wawekezaji. Alafu hawa watoto wana graduate kutoka university wanakuwa jobless. Inamaanisha umeuza mali, tena unabaki mfukara kwa sababu mwanao hawezi kukusaidia. Hakuna ajira. Sasa kazi ambayo Mkenya anaweza fanya kupelekwa Saudi Arabia kwenda kufanya kazi ya nyumba. Ati hiyo ndio kazi Mkenya anaweza pata hapa ulimwengu, hapa duniani. Mkenya anasomeshwa, alafu akigaribi kutoka university, anabebeshwa kama mzigo, anapelekwa Saudi Arabia kwenda kufanya kazi ya kumbavu, kazi ya nyumba, kazi ambayo inatezwa, kazi ambayo Wakenya wanauliwa Saudi Arabia kwa sababu William Ruto na Raila Odinga wameshirikiana nayo kukula mali yetu. Bana, mahali imefika, tuambie Mheshimiwa Rais William Ruto, unakula moja. Unakula moja, jipanga kwenda nyumbani, unakula moja. Hata kama wewe ndio mjanja kuiba kura, unakula moja Mheshimiwa Rais. Hakuna namna na mbinu lolote Mheshimiwa William Ruto na Raila Odinga watakaye kutoibia 2027. Never. Hakuna. My friend, mkizidi fanyeni vile mnataka. Kenya ni kubwa na nyinyi ni wachache. Tutaondoa wote bwana na familia yenu muende bwana. Hatuwezi kubali bwana. Hii ni aibu. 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 Mtu taongoza nchi zingine aje? Alafu mnataka kuwa mwenyekiti wa AU. Unaonaje wakati nchi yenu mmepeana airport? Eh? Hawa wakora lazima hawa wakora waondolewe kwa siasa. Hawa wakora wametuwatapeli muda mrefu. Hao ni watapeli. Huyu ndi Ruto alidanganya Wakikuyu. Akiambia kwamba mimi sitafanya na Raila Odinga ni nafiki. Sasa hii nani ndiye anapanga Ruto? Si ni Raila Odinga. Kwa sababu alikuwa na haja kupata kura, akashapata, sasa anaona Wakikuyu ni wajinga. My friend, jinsi Raila Odinga pia anatumia Waluya, akishapata Kenya anataka kwa ODM anaweka kando. Jinsi anatumia watu wa Pwani, akishapata Kenya anataka anapanga viongozi wenye hawawezi fanya maendeleo. Enda Busia sahi, hakuna hata maendeleo Busia.
hakuna tadawa Busia na governor ni wa ODM. Enda Mombasa, hakuna chochote inafanyika, governor ni wa nani? Tena ni deputy party leader wa ODM. My friend, hatutahusiwa uoga hapa Kenya. Mali imefika, lazima tusimame kukomboa inji yetu, kuambia mheshimiwa William Ruto ya kwamba ni sisi tulikuweka na sisi tutakutoa, na tuko na ujuzi ya kukutoa, na tuko na nguvu na uwezo kukutoa mahali huko, lakini hatutaruhusu Jomo Kenyatta International ipeene kwa Wahindi ambao ni wakora, wanakuja kukon wananchi wa Kenya 30 years, miaka 30. Inamaanisha hawa waporaji wakati wanaondoka kwa mamlaka, itakuwa mimi nimefika mzee, mimi naitwa babu almost, kan nitakuwa na miaka 70, na alafu mtu anakuja kuniambia hata tunapeana airport ya Kenya kwa Wahindi 30 years. Alafu tunakaa tu tunaangalia vitu ujinga jinga vile mtu anafanya na Rudinga. Alafu bado tunakuja kupigia hao makofi. Wamechukua wiki moja kurandaranda Luo Nyanza, kublackmail wa Kenya kusindua ujinga na ukumbafu, mradi hewa, mradi gushi. Hadi nimezindua, anazindua nini? Uzindua ujinga. Kama Raila Odinga kampuni yake amepewa barabara kule Migori, amekula pesa ya serikali Uhuru Kenyatta bwana. Hakuna barabara Odinga amejenga na iko Migori County. Pesa amekula, pesa ambayo serikali Uhuru Kenyatta andishike. Halafu anakuja kududanganya hapa bwana. Mwacheni bwana, mahali imefika tutaambia Raila Odinga ukweli bwana. Muda sikuhusio uoga bwana. Hii Kenya ni yetu bwana. Hii Kenya ni yetu bwana. Ruto amezunguka Nyanza kuzindua miradi hewa. Amezunguka Central kusundia miradi hewa. Amezunguka Rift Valley kuzindua miradi hewa. Amezunguka kila mahali mradi hewa, mradi hewa. Nimeweka bilioni 50, bilioni 100, hakuna kitu inafanywa. Sasa isitoshe, bado wamekula pesa ya miradi, wamechukua airport, wameuza kwa Wahindi. Bwana, Mheshimiwa Rais William Ruto, hii ni Kenya yetu, tutalinda kwa katiba, kwa nguvu na kinyume na katiba. Kwa vyovyote tutalinda Kenya. Hao wanafiki, imefika wakati Mheshimiwa Rais haondoke. Kula moja, endo pumzike. Mali ulio nayo hakuna mtu atakuuliza, lakini Kenya leta tutaruhusu kufanyiwe dhulma kama haya. My friend, tumechoka bwana. Tumechoka kudanganywa na ODM, tumechoka kudanganywa na William Ruto, chama chake ya UDA. Lazima tujipange kama wa maskini. Maskini lazima jipange kuchagua viongozi, si mwanasiasa, kiongozi. Tunataka kiongozi kama Kibaki, kiongozi kama Moi. Moi wakati ilikuwa kampuni zote za miwa ilikuwa nafanya kazi, kampuni zote za masewa ilikuwa nafanya kazi, lakini sahi hakuna. Mkenya anabaki akihangaika. Hakuna mtu anaweza ajiriwa. Mgomo kila mahali. Walimu hawezi ajiriwa kwa sababu pesa wanasiasa wamekula. Madaktari hawezi ajiriwa, pesa wanasiasa wamekula. Dawa hawezi nunuliwa kwa sababu wanasiasa wamebeba pesa. My friend Mkenya, ninataka kuambia nyinyi kama vijana, mtu asiwatumie tena kuwapeleka maandamano. Kama mtu anataka kupeleka maandamano, aende peleke bibi yake, apeleke mtoto wake, ajipeleke mwenyewe. Tusimame ile nguvu ya kwenda kufanya kazi ya maandamano ambayo tunauliwa bure. Enda chukua kura kama Mkenya. Jipanga. 2027 inakuja, iko karibu. Tupanga laini, tupige kura, tuchukue viongozi ambao wanaweza kufanya maendeleo. Mtu asikuletee governor. Hiyo ni ujinga. Chagua governor ambaye unaona mtu anaweza chagua. Mtu asikuuzie uoga ati chama chetu, ati ODM, sijui UDA. Hiyo hapa enda peleke kwa nyumba yake bwana. Tutachagua viongozi ambao tunapendeza sisi, ambao tunaweza fanyia maendeleo. Mambo ya kublackmail, enough is enough. Tosha, Raila Odinga amekula ya kutosha Kenya. William Ruto pia ameshikana kukula ya kutosha. Enough is enough wa Kenya. Tuchukue kura kila mahali. Tupige kura bila ukabila. Ukabila hii Raila Odinga ametumia kutajirika. Ukabila William Ruto ametumia kutajirika. Lazima tukataa mambo ya ukabila hapa Kenya. One and for all, na tuisonge mbele. Muta sikuhusio uoga. Sisi wote ni wa Kenya. Wakati umegonjeka, kwa nini ulize yule daktari anakutibu hadi wewe ni kabila gani? Wakati mtotaka anaenda shule, kwa nini ulize pale kwa shule? Nyinyi kabila gani walimu? Ndio kabila fulani akuja kufundisha mtoto wako. Wakati umepanda matatu, kwa nini usilize mwenye matatu? Hii matatu ni ya kabila gani? Ama driver ni kabila gani? Ama conductor ni kabila gani? So ikifika wakati wa kura, ndio mjinga fulani anakuja kukuambia ati unajua sisi jamii fulani tupige kura hapo kwa sababu ile jamii fulani hatutaki. My friend, tutoke kwa jinga bana. Wakenya, tutoke kwa jinga. Wakati unaenda kwa duka, kwa nini ulizi kwa hii duka ni ya Mkikuyu ama ni Mjaluo? Ndio usinunue hapo. Tutoke kwa jinga. Jinsi Mkalenjin anaumia, ndio Mjaluo anaumia. Jinsi Mkikuyu anaumia, ndio ule Masai anaumia. Jinsi ule Mkisii anaumia, ndio Mluhya anaumia. Jinsi Mgiriama anaumia, ndio kila kabila hapa Kenya wanaumia. Mtu asikuhusie uoga ya mambo ya kabila, na tunakuwa uko maskini, shamba zetu zinachukuliwa. Hatutakubali.
enough is enough, Mheshimiwa William Ruto. Tumechoka na uongozi mbaya, uongozi ya kihimla, uongozi ya kuuza mali ya Mkenya. Tumechoka na serikali hii ambayo inakuja kudhulumu. Juzi ametudanganya ati maskari yameongezwa pesa. Tunangoja hii mwezi wa 9. Kama haitakuwa amefika ile mshahara ambao umetangaza, tunarudi kwa sababu tunajua nyinyi watu wa kutenga. Tunangojea kwa sababu unaongeza tu vitu hewa hewa. Lazima tu confirm zile vitu ambavyo mnafanya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hey. Powerful.